Gavana Waiguru atusalimie. Gaine mwega. Toka idhania na ajara. Gaine mwega. Na edeshiove. Mimi mheshimiwa rais nataka kukushukuru sana. Na kushukuru kwa sababu wewe ukieka ahadi kweli unaona ahadi ni deni na unatimiza. Mimi kama gavana wa Kirinyaga nilikuomba. Nikawaambia huku Sagana tumeteua huu mji uwe industrial city. Na ukakubali mheshimiwa rais. Ukateua Sagana ikuwe na EPZ. Adwaitore kaidemwere. Goko Central Kenya kana Mount Kenya. Gotire EPZ ege tigeno erako Sagana Industrial Park. Huku EPZ ile inajengwa kwa mlima Kenya, imejengwa upande huu wa Sagana. Na tunashukuru sana kwa sababu hiyo itatuletea kazi mingi sana kwa vijana wetu. Your Excellency, mimi upande wangu nimefanya kazi yangu kidogo kidogo kwa sababu najua wewe ndio uko na pesa mingi, yangu inakuanga kidogo. Lakini ukiangalia hapa Your Excellency, ukiangalia hii town mimi nimeweka kabro. Kabro nejekerete kana diekerete. Wera ni horaria kana doraria. Nega na marauga wera ni horaria. Watu wanasema kazi inaongea. Ukiangalia hii town nimeweka kabro. Kwa sababu mimi nimefanya kazi yangu ya ile yangu kidogo, mheshimiwa rais utaniruhusu. Na mimi najua wewe unaniangalianga kwa macho ya huruma, si ndio? Ndio tugaga mwanawe na keodaga gake. Dagake. Mimi Your Excellency, hii Kenha ilikuwa inatengenezwa hapa. Kulikuwa na project ya CSR ilikuwa itusaidie kwa hii town. Kuna barabara ambazo hazina lami na tulikuwa tumeagiziwa ya kwamba zitawekwa lami ndio hii town yote ikue kama city, kwa sababu hatusemi tuwezi sema ni city na haijaweka. Mheshimiwa rais utakubali tuwe. Mheshimiwa rais, mimi nakuomba uambie watu wa Kenya watuwekee barabara zetu lami kwa hii town. Nemwete kerogwo. Nemurede tuwekererwa lami. Aya, ya pili mheshimiwa rais, hii barabara ya kutoka hapa Sagana kuingia kwa EPZ kuenda huko chini na itokee kwa lami pia ni kilomita 4 mpaka kwa EPZ. Lakini hapo mbele ni kama kilomita zingine 3. Mimi nakuomba mheshimiwa rais kwa sababu ya industrial park utuwekee lami, si ndio? Omothe timothe nyawasia sa idetiguo. None dreda jarie kaondoka mwega siasa. Hawa watu wamenituma mheshimiwa rais. Sisi tunakuunga mkono sana kwa hii serikali ambayo unaita ya broad-based. Si ndio? Mimi nataka kukuambia mheshimiwa rais, watu wa Kirinyaga na watu wa hapa Kariti wamesema hao hawataki kamwe kuwa upande wa opposition. Sisi hatutaki kukua upande wa opposition. Kana mbona dago the opposition? Kwa mbona dago the opposition? Sisi tunataka kukaa ndani ya serikali yako. Ndio tukue na maendeleo kama hii ambayo tunaona. Ile tikwa Dwaito. Nega na marauga mara dago ikara theine wa thirikari ya William Samoei Ruto. Alafu niseme hivi. Tuga gaterere na ekoyo. Kanaga shaga shagi katika kwa weka atea. Weka atea. No katoko tiga guito oge dejo. Ito tatuko ikara goko moshie theine. Gere kereria, najua hiyo utaelezewa na ninaona ndindi hapo, naona seneta watakuambia. Nikuambia hivi mheshimiwa rais. Niliona watu wengine walikuwa wamekupangia mabaya. Walikuwa wanataka uanguke, lakini wewe na Mungu wako upande yako, ukajipanga na ukafanya vile unajua wewe. Sasa tuko na serikali ya broad base. Mimi kwa Kikuyu tunasema ona mokoroni hata arago noko rumota ikagwatea. Noko rumota ikagatea. Yaani sisi tunasema mkubwa wako ama mzee wako unaweza mpa mawaidha tekiwa wewe ni mdogo. Kile siwezi fanya ni kukutukana. Torauga aterere mawaidha yangu mimi mheshimiwa rais ni kidogo. Kwa Kikuyu wanasema mumagari ni wajo washigana. Mumagari ni wajo washigana.
Abu tauliza ndindi nyoro atakwambia vile nimesema. Gai ya mura adhime na mwekewega. Barabara ya Sagana, hii barabara ya kwenda mpaka kutoka Kenol mpaka ifike kule Nyeri, Maroa. Tulikuwa tumekubaliana ya kwamba town yetu hapa ya Sagana tutawapangia maneno. Najua pengine kulitokea itilafu kidogo. Lakini kwa sababu nimefika hapa leo, hiyo maneno nitaenda kunyorosha. Ndio barabara zenu za hapa ziweze kutumika. Na vile vile, kwa sababu ya muhimu ya ile special economic zone na export processing zone na county aggregation and industrial park iko hapa, hiyo kilomita 4 governor ameuliza tuweze kutengeneza, tuunganishe town hii, barabara ile na special economic zone, hata hiyo vile vile nitaishughulikia. Tumekubaliana jameni? Lakini sasa wewe governor, tulikuwa tumekubaliana 4 kilometers, nasikia umeongeza ingine 3, sijui mali gani sasa wewe. Anyway, sindio? Najua huyu minji amenizoea sana. Eh? Ananiambia tunaendanisha hivi, naona tena amepitisha imeenda mpaka kule. Lakini ni sawa minji, najua unajali mambo ya watu wa hapa na tutafanya hivyo vile umeuliza. Wacha nimuulize waziri wetu.